Hatimaye, wizara ya michezo imeafikia kuwalipa wachezaji wa kandanda wanaoishi na ulemavu marupurupu yao ambayo hawajapokea hata baada ya kuiwakilisha Kenya kwenye kombe la dunia nchini Mexico. Kulingana na wizara ya michezo, kikosi hicho cha wachezaji 15 kitapokea marupurupu ya shilingi milioni 2.3 kuanzia Jumatatu wiki ijayo. Mweka hazina wa shirikisho la soka la wachezaji wanaoishi na ulemavu nchini Kulipa Mboya aidha ameitaka serikali kupitia wizara ya michezo kushughulikia maslahi ya wachezaji mapema kabla ya mashindano kuanza. Timu hiyo iliwasili nchini mapema jana na kulazimika kukesha usiku kukesha kwenye mojawapo ya vyumba vya mikutano katika wizara ya michezo kabla ya kilio chao kusikizwa.